kuwafanya Wayahudi washindwe kula na kunywa wakati ule. Walaka wa amani uliowafanya Wayahudi washindwe kula na kunywa wakati ule. Walaka ulioandikwa Wayahudi wauawe, waraka uliotangazwa Mordekai anyongwe, waraka ulioandikwa Wayahudi wauawe, waraka uliotangazwa Mordekai anyongwe. Esta akiwa kwenye nyumba ya kifalme, Esta akiwa ni Malkia, ndipo Mordekai alirarua mavazi yake, alivaa mavazi ya magunia ilionyesha ya kwamba naomboleza. Akasimama mbele ya Malkia akamwambia, Esta mama, naomba sikia, ujue umekuja Esta kwa wakati huu. Hakuna wakati mwingine waweza kutuoko, ujue umechaguliwa kuwa Maliki kwa wakati huu. Hakuna wakati mwingine waweza kutuoko. Kwa maombolezo uku akisindikizwa na maombi ya Wayahudi, Sita alikwenda kwenye marango ya kifarume kinyume cha taratibu. Sita kwa kutangaziwa kwenda kinyume cha taratibu. Akamwambia mfalme, ukiona vema waweza kuniruhusu ingie marangoni pako. Akamwambia mfalme, ukiona vema waweza kuniruhusu ingie marangoni pako. Akamwambia mfalme, ukiona vema waweza kuniruhusu ningie marangoni pako. Esta kwa maombolezo uku akisindikizwa na maombi ya Wayahudi. Mama akamtazama Malkia, akachukua fimbo yake akamnasia, akasema, nini haja ya moyo wako? Hata nusu ya ufalme wangu nitakupatia. Akasema, nini haja ya moyo wako? Hata nusu ya ufalme wangu nitakupatia.